Mambo vipi? Leo nataka nikupe majibu kwa nini soko la forex linafungwa weekend au siku ya Jumamosi na Jumapili. Beginners wengi walikuwa wananiuliza kwa nini forex inafungwa Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo nikaona nitengeneze hii tutorial ndogo ya kuwaelewesha au kuwafahamisha ni kwa nini soko la forex linafungwa Jumamosi na Jumapili. Now, sababu kubwa inayosababisha soko la forex lifungwe Jumamosi na Jumapili ni kwa sababu participants wakubwa wa soko la forex tunasema ni mabenki, hedge funds na financial institutions. Na siku ya Jumamosi na Jumapili mabenki yote, financial institutions pamoja na hedge funds hayafanyi kazi, kwa hiyo hayawezi kuparticipate kwenye market. Hiyo ndio sababu kwa nini soko la forex linafungwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kisha linakuja kufunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa. Ni kwa sababu participants wakubwa wa soko hili ni big banks, hedge funds pamoja na financial institutions. Kwa hiyo note kwamba sababu kubwa inayosababisha ni kwa sababu participants wakubwa ni mabenki makubwa pamoja na financial institutions.